Kwenye taarifa iliyochapishwa na muungano wa wafanyikazi humu nchini Cotu kwenye mitandao yao ya kijamii, muungano huo umejitokeza kupinga vikali mapendekezo yanayodaiwa kupangiwa kutekelezwa hivi karibuni kwenye kampuni ya Safaricom. Taarifa hiyo ilichangiwa pakubwa na ripoti iliyochapishwa na gazeti moja nchini ikieleza jinsi wafanyikazi wa kampuni ya Safaricom wamepata tumbo joto baada ya kuagizwa kuandika upya barua ya kutaka kuajiriwa kwenye nafasi walizonazo kwa sasa. Cotu iliweka wazi kwamba haina udhibiti wote ule kuhusu njia ya usimamizi na mitindo inayotumiwa na waajiri mara kwa mara, lakini hali ya wasiwasi iliyosababishwa na hofu ya waajiriwa 6,000 wa Safaricom kupoteza nafasi zao za kazi imewalazimu kuingilia kati swala hili, kwani iwapo mapendekezo hayo yatatekelezwa na mkurugenzi mtendaji wa Safaricom Bwana Peter Ndegwa, basi hatua hiyo itakuwa kinyume cha mkataba wa shirika la kitaifa la wafanyikazi. Barua hiyo iliyotiwa sahihi na katibu mkuu wa muungano wa Cotu Francis Atwoli ilikandamiza uongozi wa Peter Ndegwa na kutaja kwamba hatua hiyo itakandamiza haki za wafanyikazi wake walijitolea kwa muda mrefu, wafanyikazi ambao wamechangia pakubwa ukuaji wa kampuni ya Safaricom. Kutopunguza idadi ya wafanyikazi wake pamoja na kuona kwamba wafanyikazi wa Safaricom wamesajiliwa na muungano wa wafanyikazi ni baadhi ya mapendekezo yaliyotolewa na Cotu. Muungano wa Cotu umeweka wazi kwamba iwapo Peter Ndegwa atatekeleza mpango huo licha ya haya, basi muungano huo utafanya kikao na wanabodi pamoja na washikadau wengine wa Safaricom ili kuona kwamba Bwana Peter amebanduliwa kutoka nafasi hiyo ya mkurugenzi mtendaji, huku akitaja kwamba Bwana Ndegwa ameashiria mitindo mbovu ya uongozi inayonuia kuongeza mapato na faida ya kampuni hiyo kwa harama ya wafanyikazi wake. Mvutano huo unajiri wakati ambapo taifa la Kenya linaendelea kupambana na janga la corona, hali iliyoathiri uchumi wa nchi pakubwa na kupelekea wafanyikazi wa sekta mbalimbali kupoteza ajira kutokana na hali ngumu. Tangu kuchapishwa kwa taarifa hiyo mitandaoni, mjadala mkali umezuka, Wakenya wakitaka kampuni ya Safaricom sasa kutambua maajenti wote wa M-Pesa nchini kama wafanyikazi rasmi wa kampuni hiyo. Hata hivyo, kufikia sasa kimya kimetanda kwenye kambi ya kampuni ya Safaricom, kwani hakuna ripoti yote ile iliyotolewa na kampuni hiyo kuzungumzia tetesi hizo. Nikiripotia runinga Kirk, jina langu ni Faith Kaulu.